Baby, umekionaje chakula cha leo? Maana naona Malaika kajitahidi sana kwenye pishi la leo. Kawaida tu, ila chumvi imezidi kidogo. We Malaika, siku nyingine usiweke chumvi nyingi kwenye chakula, usije ukaniulia mume wangu bure. Samahani mama, sitarudia. Malaika, wala usijali, mimi naona chumvi iko sawa kabisa. Naona siku hizi unamdekeza sana huyu binti, ndio maana anakuwa mvivu. Halafu nimekumbuka, ninahitaji 2,000,000 kesho. Kuna nguo zangu za kuvaa kipindi hiki cha ujauzito nataka kuagiza Uturuki. 2,000,000? Hizo nguo za wajawazito si zimejaa huko Karume na Kariakoo? Halafu si juzi tu nimekutumia 800,000. Kwa hiyo unataka nivae mitumba nikiwa nimembeba mtoto wako? Oh, Mungu wangu. Malaika, una shida gani? Bosi Sam, samahani kwa nitakachosema, maana nimechoka kukuona unanyanyasika. We mwanamke, hebu funga huo mdomo wako na upeleke kwato zako jikoni. Tafadhali bosi, naomba unioe mimi. Unasemaje Malaika? Huu ni utani au umeanza kuchanganyikiwa? Sio utani bosi, naomba unioe mimi ili nikutunze, na ninakuahidi nitakupikia chakula kizuri, nitakupa heshima unayostahili, na kitu sichokijua ni kwamba cha usiku hakupendi, bali anapenda pesa zako tu. Hivi huyu mtoto ana wazimu? Sam, mfukuze sasa hivi huyu mpumbavu. Yaani ananitukana mbele ya mume wangu. Malaika, hapo umevuka mipaka. Tafadhali, hebu heshimu ndoa yangu. Kwanza toka mbele yangu kabla sijakasirika. Sawa bosi, lakini fahamu kuwa unalea mimba isiyo yako. Samu, umemsikia huyu mwanamke? Hivyo ujasiri wa kusema huu ujauzito sio wako ameupata wapi? Tafadhali naomba umfukuze huyu mwanamke sasa hivi, maana naona dharau zimezidi humu ndani. Baby, tafadhali naomba utulie. Punguza hasira kwa ajili ya usalama wa mtoto wetu. Huyu Malaika niachie mimi, nitamshughulikia mwenyewe. Yaani hakikisha unamfukuza sasa hivi, mimi sitaki kumuona humu ndani. Hivi Malaika, umechanganyikiwa? Unawezaje kumwambia mke wangu maneno kama yale? Au unataka ndoa yangu iharibike ndio ufurahi? Bosi, ndoa yako imeshaharibika siku nyingi sana. Mimi nataka kukuokoa tu kwa sababu utaendelea kulea ujauzito ambao sio wa kwako. Kama ujauzito waliobeba cha usiku si wangu, ni wa nani? Au ni wako? Bosi, nasema huo ujauzito sio wa kwako kwa sababu kila ukiondoka kwenda kazini kuna mwanaume huwa anakuja hapa anaitwa Alex. Na akija huwa anashinda na mke wako siku nzima huko chumbani. Unamaanisha huyu Alex dereva bodaboda? Ndiyo, huyo. Yaani ukiondoka tu na yeye anaingia. Na nilimsikia cha usiku akimwambia Alex kuwa mimba ni yake. Lakini kwa kuwa wewe ni kubwa jinga, atakupa hiyo mimba uilee kwa sababu Alex ana hela ya kuilea mimba yake. Hivi Malaika, unajua uzito wa mambo unayoniambia? Sasa nikigundua unanidanganya kwa sababu ya wivu wako, hautaamini kitu nitachokufanyia. Je, vipi kama maneno yangu yakiwa ni ya kweli? Maneno yako hayawezi kuwa ya kweli hata siku moja. Mimi najua cha usiku ananipenda sana na hawezi kunifanyia hivyo. Sawa kama huniamini. Ila mimi nakupa nafasi ufanye uchunguzi wako vizuri. Na ukiwa utagundua kuwa ninadanganya, mimi nitakuwa tayari kwa lolote utakaloamua kunifanyia. Vipi baby, mbona hujaenda kazini hadi muda huu? Leo sijisikii vizuri, kwa hiyo nimepiga simu ofisini kuomba ruhusa ili nipumzike nyumbani. Oh, kumbe. Halafu baby, baadaye nitaenda saluni. Unaenda saluni kufanya nini wakati jana tu ulikuwa saluni? Nataka kwenda kuosha nywele zangu. Mama, chai ipo tayari na leo nimekuwekea tangawizi nyingi ili ikusaidie kukata kichefuchefu. Weka hapo na utoke mbele ya macho yangu. Kwanza sitaki hata kukuona. Baby, najisikia vibaya, nahisi macho yanakuwa mazito. Pumzika tu hapo kwenye kochi, huo utakuwa ni uchovu tu kwa sababu ya ujauzito. Umeona nini bosi? Ni kweli mke wangu anatoka kimapenzi na Alex. Na kinachoniuma zaidi, Alex anamuuliza mke wangu, hilo kubwa jinga linaenda saa ngapi kazini? Pole sana bosi. Sasa hapo cha kufanya wewe mwambie Alex aje.
Baby, mbona umelala sebleni? Si umesema nije sasa hivi? Hebu amka basi kipenzi, baba Kijacho nimefika. Oh, baba Kijacho, karibu sana. Samahani mkuu. Alex, unafanya nini hapa? Amekuja kumwona mama watoto wake. Hapana boss, nilikuwa nimeagizwa nilete mzigo mitaa hii. Nikahisi ni hapa kwako, ndio maana nikaja hapa moja kwa moja. Wala hata usihangaike kujitetea, maana ninaujua ukweli wote, na kwa taarifa yenu, mimi sio kubwa jinga kama mnavyofikiria. Tafadhali usitufikirie vibaya baby. Mimi na Alex huwa tunataniana tu, wala hakuna chochote kinachoendelea kati yetu. Cha usiku, naomba unyamaze, maana naweza nikakupiga teki moja la mdomo mpaka uitapike hiyo mimba. Basi mume wangu, naomba unisamee, ni shetani tu alinipitia. Cha usiku, naomba utoke nyumbani kwangu. Tafadhali mume wangu, naomba usinifukuze. Mwenzio sina sehemu nyingine ya kwenda. Ondoka na Alex. Yes, ndio siti wako na mimi ni kubwa jinga. Sasa nenda kwake akamaliza matunzo ya hiyo mimba. Mimi sitaki kukuona tena kwenye maisha yangu. Lakini boss, mimi naishi kwenye geto la Masela. Tafadhali, naomba umwache akae hapa. Halafu nikipata chumba changu nitakuja kumchukua. Nimesema tokeni nyumbani kwangu. Cha usiku, twende tu tukabanane pale kwenye geto la Masela. Maana tukiendelea kung'ang'ania hapa, huyu baba atanivunja taya.